Napenda kurudia somo langu la Ijumaa. Somo lenyewe linazungumza habari ya kutoa na habari ya fungu la kumi. Nasema narudia somo langu la Ijumaa, ambalo hilo ni la kutoa na ni la fungu la kumi na ni la sadaka na pia ni la mavuno. Kwa hiyo mambo haya ninataka kuyarudia. Ninasema hivi. Narudia kwa nini? Au kwa nini nachukua ili somo mara mbili? Nalirudia kwa sababu singependa watu wetu waishi kwa mikopo. Najua mikopo unakuwa nayo, lakini sisemi kwamba mtu mwenye mkopo ni mwenye dhambi. Lakini nasema hivi, mtu aliye na mkopo ni mtumwa wa yule aliyemkopeshea. Hilo napenda ulijue kwamba kuwa na deni sio dhambi, lakini ni utumwa. Ukiwa na deni, ni lazima wewe utakuwa mtumwa wa yule aliyekukopeshea. Kwa hiyo nataka usiwe na hiyo deni. Nataka uanze kubadilisha mawazo yako ili uondokane na deni. Na si vigumu. Unaweza ukatokana na deni. Kuna dawa ya kwanza. Dawa ya kwanza lazima ukatae. Hiyo ni dawa ya kwanza. Kwamba sitaki deni. Kwanza unakataa. Lakini kuna watu wanapenda madeni. Hey, kuna watu wanapenda madeni. Akikaa kidogo, akiishiwa, anataka tu akakope mwenzake. Kuna watu wanapenda madeni. Sasa napenda nikuambie, chukia madeni. Kwanza kataa madeni. Kwamba kuwa na deni ni wasiwasi. Unakuwa na wasiwasi wa kulipa. Kwamba naweza kulipa. Sasa kuishi kwa wasiwasi kuna maana gani? Usiishi kwa wasiwasi. Hapana. Kwa hiyo kataa kwamba naomba Mungu nisiwe mdeni. Naomba uniondolee madeni au uniondolee kama unalo. Lazima ukatae. Lakini ukipenda madeni yataishi. Ukiyapenda, wewe ndio mchezo wako wa kukopa, alafu unataka kukopa maana unafikiri ndio njia ya kuishi, utaishi nayo. Lakini napenda nikuambie, utaishi kwa wasiwasi. Hutakuwa na ile raha ya kufurahia maisha. Hapana. Kwa hiyo leo nataka nikuambie kwamba ikiwa wewe utafuata sheria, ziko sheria za Mungu. Sheria za Mungu zipo. Kama zilivyo sheria za mikopo. Mabenki, watu binafsi wana sheria. Watu wanaokopesha, kuna watu wanaokopesha, wana sheria zao. Anakuambia kabisa, njoo ukope. Sasa nenda uone. Utakutana na sheria za mkopeshaji. Sasa wewe unapotaka kufuata sheria za Mungu ili usikope na ili ufanikiwe, ukifuata sheria za Mungu hutakopa na pia utafanikiwa. Hiyo ndio kawaida, ndio principle yenyewe, kwamba ikiwa wewe umefuata sheria za Mungu, wewe hutakopa na pia utafanikiwa.
ni lazima kwamba sheria hii ya Mungu umeifuata, lazima ufanikiwe. Ni must, ni necessary. Hakuna upinzani hapo. Hata kama kuna kitu kitapinga, napenda nikuambie hakitaweza. Lazima ufanikiwe. Lazima utafanikiwa baada ya kufuata sheria za Mungu. Sheria za Mungu zinasema hivi: wewe ukiwa na chochote lazima utoe, na kwa taratibu zifuatazo. Taratibu ya kwanza, lazima utoe fungu la kumi. Let's say mapato yako tu ni milioni mbili, na yale mapato yako ikiwa umeyatathmini vizuri ukayajua kwamba mimi mapato yangu ni milioni mbili. Sasa milioni mbili, wewe unadaiwa shilingi ngapi? Eh? 200,000. Unadaiwa, sio kwamba Mungu anakuomba, hapana. Na ukikataa, kiboko kipo, utakwenda kukopa. Na kama utakwenda kukopa, hutaweza kulipa. Ndio sheria zilivyo. Ndivyo haya maneno yalivyo, haya. Eh, ukikataa sheria za Mungu, wewe utaishiwa. Na ukiishiwa, basi utafilisika. Lakini ukifuata sheria hizi, kwanza tufuate baba yetu. Kuna baba hapa, kuna baba anaitwa Ibrahimu, katika kitabu cha waraka wa Ibrania, ambapo mimi sitasoma, nataka mkasome, nataka waeleze wa Ibrania saba. Nataka story nitoe hapo, wa Ibrania saba, ukasome mwenyewe. Wa Ibrania saba inasema kuna mfalme mmoja ambaye Ibrahimu alimpa fungu la kumi. Huyo hakuwa na mwanzo wala mwisho, na wala hakuwa na baba wala mama. Sasa huyo ni nani jamani? Si Mungu tu? He? Huyo ni nani? Akampa mfalme wa Salem, wanasema. Lakini huyo mfalme hana baba wala hana mama. Unaona? Hana mwanzo wala hana mwisho. Sasa huyo ni nani? Lakini Ibrahim akampa fungu la kumi la mali yake yote. Waibrania saba. Sasa hebu angalia huyu mtu anaitwa Ibrahim ni mtu wa namna gani? Lazima ujifunze huyu mtu ni mtu alikuwa na namna gani. Ibrahim alikuwa ni mtu kwa lugha ya Kiingereza ni well off. Yaani ni well off. Yaani mtu ambaye hakuwa na shida mpaka akope. Yaani Ibrahim hakuwa na shida kiasi cha kukopa hata siku moja. Hata siku moja. Hata siku moja hakufanana na kitu hicho. Hata sura hiyo haikuwepo kwamba akakope mtu, akakope benki, akakope kwenye mashirika ya kukopesha. Ibrahimu hakuna mfano wake. Ibrahimu alitosheka na alikuwa na baraka nyingi. Alimwambia mwenzake, wewe bwana tusigombane, sisi tuna baraka na tuna mali nyingi. Akamwambia, wewe ukichagua kwenda huku, mimi nitaenda huku. Ukichagua kwenda huku, mimi nitaenda huku. Chagua. Huyu ni mtu aliye salama sana. Huyu ni mtu aliye salama mno, ambaye hana shida, ambaye hana mapambano kwamba nipate. Hana mapambano kwamba nipate, sijui itakuwaje, sijui nidanganyeje. Hakuwa na mapambano hayo. Alikuwa mweupe, alikuwa mtu ambaye hakuwa anataka labda ampitie mwenzake mbele apate kitu fulani. Hapana. Alimtanguliza hata ndugu yake Loti. Bwana wewe chagua. Peleka mifugo yako huko unakotaka. Taka kupeleka huku? Sawa. Mimi nitapeleka huku. Na bila nasema Lutu alichagua kwa macho sehemu nzuri kuliko ya Ibrahim. Nataka muelewe jamani. Lutu alichagua sehemu. Biblia inasema kabisa
sehemu nzuri kuliko ya Ibrahimu. Hey. Lakini hatuoni sana kwamba Lutu na utajiri wake alikuwa mtoaji. Hatusomi popote, alikuwa lijitu linajipenda lenyewe, linapenda mambo yake, linashughulika na utajiri wake, likaenda kufilisikia kule Sodom na Gomora. Ndiko alikokwenda kufilisikia huko, alikofikiri kwamba kuna mali. Ambapo kulikuwa na mali bila Mungu. Huko Mungu hakuwepo. Huko Sodom na Gomora. Lakini mali zilikuwepo na Lutu akapotea huko. Na mali zile zikapotea huko. Kwani alitoka na ng'ombe jamani? Alipotolewa kule Sodom na Gomora akaokolewa. Angalau kwa sababu ya ndugu yake Ibrahimu. Akaambiwa njoo, toka huko. Tena wakaenda kunyang'anywa huko, maana walikuwa naangalia sasa tunaachaje hivi vitu. Maana kutoa hawakutoa, alafu kujali madhabahu hawakujali, kumwabudu Mungu hawakujali, basi wakaja kunyang'anywa huko kwa neema ya Mungu. Wakatoka bila mali. Haya, Lutu naye akatoka bila mali, bila mke, bila chochote. Yani ni yeye basi. Yeye peke yake. Akaokolewa yeye peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuwa na sehemu katika mali yake na katika maisha yake. Kuna watu ambao maisha yao yote ni kutafuta tu. Ni kukazana tu ili wawe matajiri. Lakini ukiangalia, Mungu hana sehemu katika familia yao au katika mali zao. Hakuna. Hasa hayo ni madhara, maana utatoka mtupu bila hazina yoyote. Kwa hiyo Ibrahim akawa mtu ambaye alichagua tu sehemu za mlima ndizo alizoachiwa na Lutu. Yeye akachukua sehemu za bondeni. Lakini Ibrahim na pamoja na kuwa huko, Mungu akawa anamtembelea. Ibrahim akawa anamtolea Mungu. Ibrahim akawa anamjengea madhabahu Mungu. Kwa hiyo Mungu akambariki mpaka saa ya mwisho. Na wewe ndugu, Mungu anaweza akakubariki mpaka saa ya mwisho wa maisha yako. Mungu akikubariki, akikubariki. Wako watu wanaopata taabu sana wanapozeeka. Wanapata shida, chakula hawana, watu wa kuwatunza hawana, wanapata shida. Napenda nikuambie, ukimtolea Mungu fungu la kumi, ukimtolea Mungu sadaka, ukimtolea Bwana zaka, mimi nakwambia utazeeka uzee mwema. Hakuna mtu ambaye ataona shida yako. Hakuna. Hutakuwa mtu unalia shida wakati wa uzee wako. Utakuwa mtu ambaye una amani na pia unaishia salama. Wala upungukiwi na chakula. Watu wengi wenye umri na wazee wanapozeeka wanaanza kuishiwa. Na wanaanza kuwategemea watoto. Napenda niwaambie, mimi ni mmoja ambaye sitategemea watoto. Hapa nawaambia mimi. Kwa sababu nina uhakika na Mungu naye mwabudu. Sitategemea mtoto nimwambie, sasa wewe uone nimezeeka. Sasa mbona uniletei chakula? Hakuna. Hakuna. Huyo mtoto aniletee, asiniletee, haleluya. Bwana asifiwe, mimi hamna kabisa, kwa sababu sitaishiwa. Unanielewa? Sitaishiwa. Wala sitaugua nilale kitandani alafu nilalamike, mbona yule mtoto hajaja kunisalimia? Hamna kitu hicho. Habari hiyo hamna. Tutaenda hivi hivi mpaka saa mwisho. Tunaenda hivi hivi mpaka saa ya mwisho. Kwa nini?
kwa sababu sheria hizi tunazifuata. Hizi sheria tunazifuata, tunatoa fungu la kumi, tunatoa sadaka, tunamtumikia Mungu. Hasa kwa nini nilale chini naanze kuomba watu? Kwa nini nilale chini alafu nianze kuomba watu wanisaidie? Huyo ambaye namtumikia si anisaidie? Huyo ninayemtumikia mimi si anisaidie? Kama hawezi, huyo mtoto wangu kwa nini achukue mzigo wangu? Mwana kwa ndemuya shelejia ajoni. Amna, nina Mungu ambaye ndiye namtumikia, na mshahara wangu utatoka huko huko huko. Siwezi kupokea mshahara huku na kumbe nafanya huku. Hamna, haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, sheria hizi hapa, sheria hizi hapa. Wakati ambapo Yesu alizaliwa, ambayo hiyo natoa katika Mathayo 2:7, Mathayo 2:7 mpaka 12 inasema hivi: wakati Yesu alipozaliwa, jamani, mamajusi walikwenda wakafanya kitu cha maana ajabu. Wakamtolea Yesu dhahabu na tunu, yani vitu vya dhamani ambavyo ni vigumu sana kuona kwenye sadaka. Ni vigumu sana kuona dhahabu kwenye sadaka. Ni vigumu sana kuona tunu, yani vitu vya dhamani katika sadaka. Lakini hawa mamajuzi wakaenda wakamtolea Yesu vitu vya dhamani mno. Hasa hawa mamajuzi kweli watafilisika? Ndugu zangu, hawa mamajuzi watafilisika? Tena Biblia nasema walikuwa wachungaji, watu wenye mifugo kama Ibrahimu, hivyo hivyo. Ni watu walikuwa yani well off again, watu ambao wako vizuri kama Ibrahimu, maana walikuwa na mifugo huko. Ndio wakaona nyota ikawaongoza mpaka Yesu alipokuwa. Wakamtolea Yesu vitu vya dhamani. Ndugu zangu, unataka kuepukana na madeni? Unataka kuepukana na mikopo? Mtolee Mungu kwa sheria hizi, mtolee Mungu kwa sheria hizi. Unajua kabisa mali ya Mungu, na hizo mali ya Mungu ndizo ambazo zinaloga, zinaloga mali yako, maana hutaki kuzitoa. Lakini ukitoa mali ya Mungu, kinachokuja baada ya hapo ni baraka, baraka kwenye mali yako, maana umeshatoa mali ya Mungu, umeshatoa sadaka, umeshatoa kwa moyo wako. Kwa hiyo Mungu atakubariki. Mungu anayo hazina kubwa. Na kama nilivyosema, ndugu zangu wapendwa, benki ya Mungu. Haya mama, asante, asante. Haya, mambo mazuri. Benki ya Mungu ina mambo mazuri. Benki ya Mungu, kama nilivyosema Ijumaa, benki ya Mungu inatoa kwa kunyoosha hapa hapa. Na kama wewe utatoa fungu la kumi, utatoa sadaka, mali yako haitakuja hivi, itakuja hivi, itashuka hivi moja kwa moja. Na hakuna mtu anayeweza kuzuia mali inayoteremka namna hii. Naomba utazame hapo. Kama wewe unafuata hizi sheria za Mungu, mali yako itakuja imenyooka hivi. Sasa jiulize, jiulize, kuna mtu anaweza kuzuia mali ambayo inashuka namna hii? Kuna mtu atakayeweza? Hakuna. Kwa hiyo mali yako, wakati wewe unamtolea Mungu katika fungu la kumi na sadaka kwa kufuata sheria zake, wewe amini kwamba unatembea
na mali yako inashuka kama vile mvua inavyoweza kukunyeshea ukitembea. Ndivyo baraka za Mungu zitakushukia wewe. Maana Mungu anataka akubariki. Mungu anataka abadilishe maisha yetu. Lakini wale ambao walifuata sheria za Mungu, wakina Abeli, wakina Ibrahimu, walibarikiwa. Watu wengi wanafikiri kwamba lakini Abeli si aliuawa? Hakuuawa, maana baada ya Kaini kumuua alisikika akizungumza mpaka leo kule kwa Mungu. Yaani Biblia inasema Mungu akaja kwa Kaini akasema, "Mbona nasikia damu ya ndugu yako inanililia?" Yaani huyu Abeli alikwenda moja kwa moja kwa Mungu kwa sababu ya matoleo, na kwa sababu alikuwa na moyo, na kwa sababu Mungu aliweza kumbariki kuona. Ndugu zangu, kama umeokoka, lakini haijalishi kama una macho, haijalishi wokovu wako ni bure, kama huwezi kuwa na macho ya kuona yale ambayo Mungu anataka uone, lazima macho yako yaone. Usitembee tu kama Mkristo kipofu ambaye haoni mambo ya Mungu, haoni jambo ambalo Mungu anaona kwa ajili yako. Na wewe unapaswa